Unalela maidoli. Yesu! What did you say? Unalela maidoli. Ni odwa mtoto yago. Na kokora itweku mnakumaka. What is this say? Sasa ninaona tunaenda kutoa watu za kipaji. Shinda yetu. Continue. Ni hii. Nyamo hizi. Sinakule inakutulira. Chakula sio yote. Hata mianga, hata piasi, hata mbembe, hata marigo. Sisa hatuna nguvu. Kitu yote. Mkamuruka ruka hizi. Hebu ikalea hapa kwa kifikifi. Kifikifi. Marigo na kifikifi na ndelefa ya kifikifi. Hiyo mama akashagaa, akaona ajui huyu mtu na ajui ndelefa ya kifikifi. Akaikalea kwa kifikifi. Akasema, akamwambia nataka nikalie hapa, mlipeleke wapi? Siedi. Hiyo mama akapiga duu. Adu makajeta hapa. Jesus! 70 years old man!